I found that God will punish you all. How dare you lock me up and somebody's life depends on me? Otakulewa na kungune. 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 Stupid Afandis. Nonsense. Eve. Acha kulia, unalia nini babe? Unalia, mbona unalia? Nimeshikwa. Ati umeshikwa? Nimeshikwa. Umeshikwa na nani? Kwa nini umesema unishike? Ameshikwa. Na mbona unanishika mimi? Pole, pole. Umeshikwa kwa? Babe. Na mzee. Sikiza. Eka simu loud speaker. Faster. Sikizeni. I'm only going to give you 2 hours. Wewe nao vijana mlikidnap afisa wa polisi. I want you here at station. Mnasikia? Failure to that. I'm going to hunt you down to death. Nimesema ungea huko. Afande, tunazongea maneno. Hakuna kitu naongea na wewe na sina time yako sawa? Ingia huko ndani. Nimesema uingie huko ndani. Mama mjinga wewe. Yaani badala upange mazishi ya kijana wako, unapanga vile utotorosha bwana wako hapa police station. Yenyewe mama una akili? Ama unatumia mbuta? Eh? Nakwambia bwana wako asipokuja na hao watu, utakondea huko ndani. Stupid. Wewe. Mondi, pole sana kwa leo kutokea ukikuja huko. Asante sana mkubwa. Hayo ni mambo ya dunia. Naam, ni mambo ya dunia lakini watu wanafaa wajua watu wanakuchezea. Lakini nakuahidi kila mtu aliyehusika kuteka nyara lazima atakamatwa. Tashukuru sana mkubwa, tashukuru sana. Karibu. Lakini iliwezekanaje ukateka nyara na I understand you one of the best cops from Kisumu? Hey, mkubwa. Mimi nakuanga one of the best cops from Kisumu. Lakini inaonekana au makaidi walikuwa strategic na mission yao. Sababu kuna mwingine alikuwa anajifanya kanauza bunduki. Wapi? The driver told me, the Uber driver told me that ilikuwa nyoka road. Alikuwa anauza bunduki nyoka road. Is this the guy? Eh, ni huyu. Huyu ndio huyo gaidi lin kidnap, ni huyu. Hapana. Hatuwezi kaa hapa hivi kama tumenyamaziana. Yaani inspector muengisha baridi, hata mtaki kuniongelesha. Tuongeleshane bana. Na nimwambia tu mkunywa kama maziwa ndio tuweza kufikiri kile tutafanya. Hamtaki kunywa maziwa. Ona wewe unieni chekini eh. Nimekunywa kama maziwa kangu. Nikafikiria plan yetu tunaweza fanya. Yaani plan gani wewe unafikiria? Pinches. Baba Chantel ni mtu mkubwa.
uli mtuwadi kwa na ID. So instead tujipeleke police station tushikwe, mimi kusema ukweli mimi na wabashantele ende kwa bank akope. Achukue loan hata kama ya half a million. Alafu ende nao police station aongee nao inspector. Inspector obvious akipatio pesa atasauna hii kesi. Adi achinje mama Chantel. Mnaonaje? Sindi mwanage pinche. Master plan. ID iko fit. Ni mazuri inafanya nifikirie hivyo na mekataa kukuu. Yeye umefikiria. Lakini kusema tu kweli baba Chantel hakuna mwenye anza tutoa kwa hii shida. Ni wewe tu unaweza tutoa kwa hii shida. Wewe peke yako ndio unaweza tusaidia baba Chantel. Ni kusema tu kweli hata wewe mwenyewe ndio ulitingiza kwa hii shida. Okay, kitu mnasema ni kitu inaweza fanyika lakini bank haiwezi nikopesha loan mimi. Because already niko na loan mingi kwa bank na siwezi kopeshwa tena. Kwani baba Chantel umekopa kwa bank zote? Hapana, si ni moja tu. Bank moja? Aiwe, Kenya kuna bank mingi. Ziko mingi. Kenya kuna bank mingi. Kuna ile Matubo International Bank. Kuna ile Wagedhomo International Bank. Na hata kuna Zigombe Business Hub. Kuna pia business hapa zinaweza kopa. Okay, hizo vitu mnasema zinaweza fanyika lakini walinieka CRB na mnajua vizuri mtu akiwa CRB haizi kopeshwa loan yoyote mali popote. Okay, dad, what if uongee na sister ya mamu mueleze kenye ili happen? Maybe anaweza kusaidia hizo pesa alafu uende ukaongea nayo inspector. Hapa milioni mtu mmoja anasaidiana nazo. Hizo pesa zote Chantel. Surely. Are you sure anazapata hizo pesa zote? Come on dad, ushasahau auntie owns a very big hospital. Plus she told us she earns a lot of money. Chantel, hebu ngoja. Hii ni hospitali gani unasema auntie yako anaona? Ugonjwa Bora National Hospital. Poleni. Did you just say Ugonjwa Bora? Ugonjwa Bora National Hospital. Pinches. Na penye hospitali na kuanga kubwa. Hospitali ni big. Si kwa kwa referral ndani. Ugonjwa Bora ni hospitali ingine kubwa. Ni anti yako. Ay, apana. Kuna vipi? Ah, hiyo hospitali ni anti yako. Manzi hospitali na kuanga ingine kubwa. Hiyo si ni big. Si hospitali ni kubwa. Hiyo si kwa na referral ndani. Kuna hadi referral. Hiyo ni hospitali wa hindi uto ka hindi wana kujotibia kwa hospitali. Yani hospitali kuna hadi Kenyatta ndani. Ndani. Hiyo hospitali ni kubwa. Nairobi hospitali kuna ndani hospitali. Madhari. Ni anti yako? Yes. Hii basi wase. Kama anti yako anaona Ugonjwa Bora National Hospital, hakuna haja to bribe inspector. Let us go the hard way. And which is the hard way? The hard way is tufikirie plan tunaweza fanya tusaidie mamako kutoroka kwa hospitali. But mamangu hayuko hospitali, ako kwa police station. Exactly, yako police station, si ndio? So mamako akiwa kwa police station, anafaa gonjeke ugonjwa mwingine serious. Hadi polisi wamchukua mpeleke hospitali. Akipeleka hospitali, situ muibe ndani hospitali. Na ndio plan ni work, lazima anti yako akue. Hii plan hizi ya kubila anti yako. Mnaonaje? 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 Juu kusema ukweli guys, my people. Kusema ukweli, hatuwezi enda police station ati kusema mama Chantel kutoroka. Atuwezi rudi huko. Police station no. Na pia kuna vile tuweza bribe inspector na half a million, pesa ni mingi. Let us go the hard way to risk. To risk bana. Mimi sitaki kushikwa. Mimi kuna vile naenda kushikwa, siwezi peleka police station. Unaonaje? Kuleni mkate mfikirie, umeka mkate. Yaani hata utaki mkate bana. Ume mkate. Pinchu umeka mkate. Apinje utaki na shaka mapuna solution sawa basi. Basi fikirieni alafu mkule mkate. Mnembeka ide iko fit. Ujo nilipita hapo asubuhi na nikapata kiuza bunduki. Alafu ukamwachilia tu hivyo. Mbona hukumshika? Aliniambia ni content creator and I believed him because alinionyesha na bunduki and also alinionyesha camera. Wait a moment. Ulipeleka machoni na station. Inspector, umenaswa Umenaswa. Umenaswa na nani? Inspector, look at the camera. Ndio ile camera pale inspector. Ndile pale kule mtu anauza manguo pale. Say hi to the camera. Hi, cut yuko kakosa wako cut. Yaani ule msichana amerekodi kila kitu ime happen hapa. Huo msichana amerekodi kila kitu. The woman who was operating that camera ni bibi huyo mzee mwenye alikuja kutoroshwa. Meaning they knew a new couple was to report to work today. So they hatched a plan on how they could kidnap you. Ndio mmoja wao ajifanye polisi akuje atoroshe mzee huko, si ndio? Mhm.
Mkubwa, your assumption might be correct, eh? Sababu walijuaje nilikuwa nafaa kureport kazini leo? Sababu nikikumbuka vizuri, ni wewe ndio ulikuwa unajua nafaa kukuja kazini leo. Yes, I only shared that information with my two police officers, Joginda na Anji, peke yao. Mm-hmm. Kumaanisha mmoja wao ama au wawili wanafanya kazi na au magaidi. What? You trying to say that I've been working with traitors all along? Exactly. Unajua tangu nianza kufanya kazi kwa hii police station, sijawahi sikia kesi kama hii. Hii kesi ingekuwa imeisha. Yeah. Ni venyuma makuku ndani na familia yake wako na ujinga sana. Imagine kijana yake alikuwa ameshikwa. Badala babake akuja lipe bond tuachilie kijana yake, akakuja akatuma mtu atoreshe kijana yake kutoka hapa police station. Haya. Tukaenda tukashika bwanake juu hiyo makosa. Badala tena bibi yake akuja alipe bond tuachilie bwanake, pia akamfanya tu the same process. Akatuma watu kuja hapa wakasaidia bwanake kutoroka hapa police station. Sasa ndio mama tumemshika. Unajua na vile naonelea ni kuwa utaona sasa wametuma mtu mwingine wa familia akuje asaidie huyu mama kutoroka tena kutoka huko. Mimi nakwambia sasa hii tuko rada na wao. Niko rada vibaya sana. Lazima uko rada. Na mtu akikuja hapo kuuliza kuhusu huyu mama, tunamshika. Lazima. Na mtu yote mwenye ako related na huyu mama pia, tunamshika. Jo basi watakuja hapa wa make the same crime. Eh, hapo sawa, hapo lazima. Baya mama mjinga, umesikia? Mtu yoyote mwenye anatoka kwenyu akuja kwa hii police station tutamshika. Yeah. Kila mtu mwenye mko related na yeye ni criminal kabisa. Hata kutuzumbua. Why are you mishandling me? I know my rights. Why are you mishandling me? You know your rights what? Leo nalala ndani. Ai we. Me, I need to speak to my lawyer right now. Jovinda, hebu fungua mlango. Uandikishe mama kesi ya overspeeding. Sawa. Kuja hapa. Ai. Kuja huko wewe. Kuja huko madam. Wewe naza chipeleka niwache wewe. Nini ni mbaya? We can you stop handling me? Kwa wewe. Nini ni mbaya? Ingia hapa. Mzungu mingi. Eh, afande. I told you it was an emergency. I was overspeeding because I was rushing to the hospital where I was working. What kind of emergency? Kulikuwa na mgonjwa na need surgery. And I was the only doctor who could have attended to him. That's why I was overspeeding. Patience, madam. Do you know that nobody is supposed to overspeed apart from the one who is driving a police vehicle or an ambulance? Eh? Were you driving any of them? Why? Mapana. Thank you. Now, you are under arrest. Toys of disorders is kokouso. Kurusha kwa hiyo bag. Wacha bag hapa alafu ingie huko ndani. Lakini afande, mbona unisikizi? It was an emergency. And for heaven's sake, somebody's life was at stake. Madam uko na kizungu mingi sana. Yeah? Mistake najua ni ya kuku. Ni inaitwa steak, sio steak, sawa? Hebu weka baga hapa na ingie huko ndani. I need to speak to my lawyer right now. Madam ingie huko ndani haraka sana. Kulio kwanza na kunguni wakishiba, utapigia wewe lawyer wako, sawa sawa? Wewe, nipelekeni pole pole. Ingia huko. I need to speak to my lawyer right now. Hiyo gari ulikuwa unaipeleka pole pole. Nini ni mbaya na? Ingia huko ndani. Ingia huko. Wewe ukatuvunjia cell. Kwani wewe ni sufuria moto? Eh hey, eh. I need to speak to my lawyer right now. Wewe kaa uko ndani kulia na kunguni. Afande, God will punish you all. How dare you lock me up and somebody's life depends on me? Utakuliwa na kunguni. Utakuliwa na kunguni. Utakuliwa na kunguni. Utakuliwa na kunguni. Stupid offenders! Nonsense. Eve! Mm-hmm.
Hello, sis. I decided to write this letter to you since I knew nikishikwa alafu niingizwe ndani ya cell polisi wanaweza tusikia tukiongea. Alafu washuku tunajuana. I was informed by your husband and his friend that polisi hawafai kujua tunajuana. So for now, kindly don't speak to me or ask me any question because the answers you need are in this letter. Your husband and his friend came in my office today and told me everything. Ni venye atukwa na hiyo bond yenye polisi waliitisha. So sistako akaorganize venye naweza saidiwa kutoroka police station na wa vijana. And unfortunately venye nilisaidiwa kutoroka police station yeye na yeye akashikwa. That's very wrong. Na singekuja tu kuniomba pesa ya kukutolea kwa bond ningekusaidia. My guess is that aku anataka kukuinvolve kwa hii matter. You just know your sister is. She always anapenda kusolve issues zake kivyake. And that's her. Naelewa, my sister has never changed. Hata kwa mdogo, kitu kitokea, she's always wanting to solve the issue. Now she always found herself into trouble. And right now she's in a very, very big trouble. And we were hoping that unaweza kutusaidia, tumsaidie kutoroka police station. Na mulikuwa mnataka niwasaidie kiaje? Nilikuwa nangoja hiyo swali. So, tukuandaka ufanya makosa, ushikuwe na polisi upelekwe police station. Did I hear you right? Tukuandaka ufanya makosa, ushikuwe na polisi upelekwe ndani. Odunda, is your friend's head functioning well? Madam, kikichu wangu no iko sawa. My head does not have any kind of dysfunction. Does not have dysfunction, inner function, sindio? Kichu anasikia iko sawa. Kichu iko sawa. No. Okay, the only reason why tulikuwa nataka ushikwe is because ukishikwa utapelekwa kwa the same police station na yenye sister yako ako. Na mtafungiwa cell moja. Na mkifungiwa kwa cell moja, wewe umfanye akue mgonjwa sana. Ya gonje ki ugonjwa yeye serious. To a point, ita force polisi kumrush to the hospital. Na ni hospitali gani ataletwa? This one. Hii hospitali kwa sababu ndiko karibu. Alafu akiletwa kwa hospitali, it will be easy for us to rescue her. Kwa sababu you're just going to deal with the few cops that will be around. Yeah, hey, that's insane. There's no way I can do such a thing. Oduno, you know me very well. There's always legal ways tunazafanya na sistangu achiliwe. And you know that. But at this moment, we don't have any legal way we can use. Not even a single one. Since I am also wanted by the police. Me too, I'm wanted. We are wanted by the police. And imagine, ndo sistako achiliwe, mimi lazima nishikwe. Na mimi nikishikwa, rest assured, tutahukumiwa pamoja. Tutashtakiwa tukiwa pamoja. Watashtakiwa wote. Na tukishtakiwa sote, it will be another big case and it will be so expensive to get us out. And that is the only reason why tunataka, please just find it in your heart. Just help us. Hey, wewe ndo unaweza tusaidia peke yake. Furthermore, uni sister yako. Just do it for her, but not for us, eh? Ano anasemanga, damu ni nzito kuliko maji. So, ama nyi mnatumia uji. Najua uji nao ni nzito kuliko maji. So, mind the way you're speaking to me, kijana. Unasikia? Sijaongea vibaya, madam. Labda mnatumia uji. Can you shut up? Utatoka nje kijana, nasikia? I'm sorry, Paula. Odundo, kanya rafiki yako. Odundo, that's a tough decision. But nitawasaidia. Asante sana. But promise me one thing, that I will not get into trouble. Rest assured, no problem. That's a promise. Hautaingia kwa shida yote. Wewe bora tu kubali kufanya kile tutakwambia. Hautaingia kwa shida yote. Juu mission hata ni chini ya maji. After kukubali niliambiwa niandike hii barua. Ndio nikupatie usome so that you can know what is happening and how we want to help you. Kuna kitu nitakupatia umeze of which itakufanya uanze kutoa povu kwa mdomo. So I want by the time unatoka hiyo povu uanze kubebe ni kama uko na kifafa. Ndio na mimi niite polisi. Niwaambie that you're not feeling well and you need some medical attention.
Usijali, nikiwaambia wewe ni mgonjwa lazima wataamini juu ready wanajua mimi ni daktari. I wish you all the best as you pretend to be sick. Hand me over the letter if you are done. Hivyo hivyo, mshike mbume, sasa hizi nikashitaka nili. Na niliambiwa sikusikia hii police station uye. Woi, Jogida! Woi, Jogida! Jogida, very woi! Jogida! Jogida! Woi, woi, woi!